Habari za saizi jamani. Kwa majina mimi naitwa Mingute Jaji. Natokea nchi ya Tanzania. Hapa niko na rafiki yangu kutoka Nigeria. Anaitwa John Sel Philip. Hi. Yeye ndio mwanzilishi wa Swap na amechaguliwa kuingia kwenye ushindani wa tuzo la dunia. Na anaomba msaada wenu tumpigie kura. Na kura, ili kumpigia kura lazima unahitaji hela. Kwa mfano ukiwa nje ya Kenya, kura moja ni shilingi 11. Ukiwa nje ya Tanzania, kura moja ni 2200. Na kama uko Kenya, if you are in Kenya, the M-Pesa number 0799544409. If you are in Tanzania and you want to support us by money to vote for John Sel Philip, number ni 0756348019. Asanteni sana. Huyu ni rafiki yangu, ametoka Nigeria, niko naye shuleni. Ninasoma naye, ni rafiki mzuri. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, tumpigie kura kwa hela zetu tumsaidiane. Kumsaidia ili aweze kufanikiwa, maana ujui kesho kutwa ni nani. Kwa hiyo kesho kutwa inaweza ikawa ni wewe. Asanteni sana, wewe na wakati mwema. Asante sana East Africa. I love you. This is John Selefli from Nigeria. I am the founder of Selos World Operations. Just as I speak to you is Kiswahili. We need your support to win the global award. God bless East Africa. God bless you. And we expect your vote. Thanks.